Leute? Matei. Sangue pro Chiqui. Essa não é tia Kelly. Porque quando eu me gondo, eu me rixia. Narasa Mogoroba. Ona, pasema hapa, hai. Hapa, angalia hapa. Hapa, sema hai. Sema na mkono. Fanya hivi, hai. Fanya. Unajua kuosha? Osha uweke hapa. Fungulia mtu hapo chini. Umeitamba lakini utajua hii ni mtoto. Kwani ujina rekodi? Suzi wanaonekana jikoni.
kuma taikondo kuramba taikondoka taikondokora I'm hot to this. Oh,
Wane mami kuja Meshak kuja ukunywe kuja sikuje Hozambi.
ibitunguru. Umi chai kubikombe. Tarimi hayo hakigo. Thank you.